Yeah, niko day off. Nilikuwa nseme lights off, alafu hapo chini niseme KO. Unajua huu jamani heavyweight. Na hapa hivi tumekuja na watu ma African timer. So I arrived very late. Ausikia hapa hivi tumekuja Nax. Tumekuja hapa hivi kuchapa our wax. Lakini watu wako chini wako pro max. Tumekuja hapa kuleta no way out. Wenye wamekuja kucheza there's no day out. Utadhani ni ile movie ya Baby's Day Out. 1994. Ausikia nilianza freestyle kitambo. Watu wana copy flow. Oje I never pretender. Energy more born. Emeshikilia ma predator. Yo, hapa hivi na come through. Ya oje I na speed. Mindo niko na the blueprint. Yes, I am too sick. Ausikia hapa hivi tunaweza freestyle. Na naweza freestyle. Na kama ni kutoa vitu kwa meno. Ndatoa na my two sticks. Sababu nime speed for so many years. Every time na speed kuna kwanga na so many tears. Hapa kando yangu kuna kafu the truth. Kaujui unikafu kwa booth. Ata kupatia the reality. Yani ni kati kwa bana booth. Yani uko Madrid. Na kill na this kill. Hapa hivi niko na my biggest soldiers. Watu wengi wame go away. Lakini si bado tuko pamoja. Hapa hivi niko na monaja. Nilimuona kitambo. Nilisikia mtu ametaja waja koi. Hapa tunangoa reli wajaka oya. Ojiji nakula mabitu utadhani ni bash. Tuendele ama tusiendele nimegeuka nyash. Lakini ata hivi nyasha na jo Ojiji anaogopa Mungu pekee. So kama we ni battle rapper tafadhali usinilete. Kila time na kuanga niko ever ready. Hapana bet. Ya oski na feel. Ma MC wana ni feel. Na pombe zao ziko empty. Angalia tunasikia Ojiji anachoke. Ni sababu mini mwalimu. There is no joke. After hapo hivyo utaniletea blackboard. Marapa wengi wako na ubao. I'm that hot. Yo, saini hivi naona watu wengi hapo hivi wako na Christian Dior. Nikisema ni aje mnasema Cindy O. Cindy O. Yani mnasema Cindy O si swali nauliza naambia Cindy O the Kings. Why rap game no longer. Niko na mini championship belts. Ziko wapi Marines? Nimekula mini battle rappers na kwanga tu nimetulia lakini hiyo ni dami. Ukitaka kunichezea tafadhali come nami. Yani niko na too much potential 45 caliber. Uliza X caliber. Natoa hizi ma freestyles sija produce. Na unaalfia kupale anashangaa mbona Ojiji ajali introduce. Ojiji the sleek talker. I and I apa a big joker. Kuna nusa cypher but unangoa no streets. Apa hivi na come through kuonesha more skills. Nimeitisha many topics. Watu wamenyamaza hiyo itakuwa catastrophic. So you better throw them up right now. Sababu apa hivi watu wengi wanajifanya wanataka ku lie down. Ojiji akianza inakuanga ni full throttle. Mbona nipatiaje MC I need a full bottle. Yeah, na freestyle, Ojiji never stop. Yeah, niko so tight, nimeko key rap game, ni kama bottle top. Lakini sasa hapa hivi acha naoneshe kitu inaitwa synergy. Mimi na freestyle, na freestyling, na predator energy. Itabidi mpaka nianze ku freestyle na easy ones. Yeah, easy my numbers. Ojiji the best rapper. The first hapa hivi naona ni five. Ha, watu wengi wananipatia high five. Wananiambia Ojiji, rappers always survive. Sababu uko so very alive. Yeah, because I'm the hero. Number gani ngini munataka ni freestyle now, yani three. Hero. Ha, ati ni member three. Niko on a killing spree. Kila time natonga ma free. Ojiji, yo, we stick to the roots. Marapa wanabonga jua tree. Actually, na rhyme kama avalanches. Wanna drop down, wengine wako in other branches. What other topic do you want to bring? Ojiji. Yeah. Watu wengi wame sister na mimi but wame come na that bottom rap. Wanaroga vitu waelewi, unaweza sema ni bottom rap. Yeah, ukaangalia hapa hivi niko na so many homes. Wanataka kukafunga lakini waelewi mambo ya economy. Yeah, ya usiki tuna freestyle na tuwezi sprinkle down. Na watu wengi wananiambia badala ya bottom up, tuwele ili ya trickle down. Wengine wanasema wataban tumba lakini tunataka text time. Wengine watataka kuchukua Ojiji lakini wawezi text time. Bado naendelea ku speak out. Auski kila freestyle zangu wa gazeti. Bottom up sielewi labda ni yule Mr. David Lee. Ama another economist mwenye mnatambua mnaweza nipatie name. But so far is the economic model kwangu zina remain the game. Zina remain the same. Redundancy. Liverpool.
Okay. Yeah. Let your beat come. Yeah. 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 Wine. Hey. Yeah. Your beat is so. Yeah. Hiyo beat iko very slow, but bado nda freestyle, so unajua lazima rapper flow. Nilikuanga na ngwa watu maliva, nazitupa kwa pool. Sio ni kabla ni kwa school liver, yani nitoke huko kwa school. Nikakuja hapa hivi ni kambwa ni freestyle jua Liverpool. Yeah, watu wengi sana wamekamu kubattle oje awa kakomit suicide. Wow, because tunawambia kuna mass east side. Yeah, nina relax, na remain forever done. OJI anakuanga classic na that forever tongue. Yo, wow. Auski kabla ni freestyle, watu waeze nipinga. Wanasema OJ na wala. Ya yeah, OJ anakill watu kuchenga watu kama vile sala. Na wananiuliza yupi, kwa kijaluo tunauliza mane. Battle. Watu wengi sana inabaki wametafuta kitu itawazuia kama panel. I don't know even what I'm saying, but najua I'm the man. Auski Liverpool karibu washinde, lakini Man City wakakuwa the one. Yani Man City sasa ndo tunaweza sema au ndo the man. Lakini kitambo walikuwa nasema Manchester ati Champions wana league. Unaona kitu walifanyiwa Liverpool, wakashindwa mpaka final ya Champions League. Yeah.